Si rahisi kupata maneno mazuri ya kuzungumza, kupata nguvu ya kusema maneno katika mazingira kama haya ya majonzi, ya simanzi na uchungu mkubwa. Lakini niseme tu kwamba nilipokea taarifa hii kwa mshtuko. Sasa nilikuwa Benin, Cotonou, Benin. Kwa agenda ya kutokomeza malaria, mimi ni mjumbe wa baraza la kutokomeza malaria duniani. Tulikuwa na mazungumzo na mawaziri wa afya wa nchi za Afrika Magharibi. Nilifika kule ndio nikapata taarifa hiyo. Kweli ni jambo lilinishtua sana. Nilishtua kwa sababu kabla ya kuondoka kwenda safari nilikuwa nimezungumza naye. Nimpigia simu, alafu baadaye akanipigia tukazungumza. Hatukuwa na jambo lolote, nilikuwa tuna kawaida ya kuwa tuna baada ya muda tunazungumza tu, tunapiga story tu ya mambo mbalimbali. Tukakubaliana kwamba siku nyingi hatujakutana kuzungumza. Basi yeye akirudi safari na mimi nikirejea safari taka nishike. Inasema hii. Mbona ukulipo toka mwanzo? Ya, anasema kwamba tulizungumza naye kabla hapo. Nilimpigia simu na mimi baadaye sikumpata, lakini akanipigia tukazungumza. Akamsalimia kakaangu, alafu tukakubaliana kwamba atakaporejea safari na mimi nitakaporejea tutakutana tuendelee tu kuzungumza. Tunakutana mara kwa mara kaka na mdogo wake kwa mazungumzo ya mambo mbalimbali. Nilipopata taarifa ile kweli ilinishtua sana, si kitu ambacho ulikuwa unakitegemea. Lakini siku zote kifo hakina taarifa. Basi nilieleza tu hisia zangu kwa kupoteza rafiki, kupoteza kaka, kupoteza ndugu, na kwamba taifa pia limepoteza mmoja wa raia wake, watu wake ambao makini, mahiri, wachapa kazi. Kwa sababu ukiangalia akikusimulia kule alikoanzia mpaka alipofikia sasa, unaona ni kiasi gani mtu anapotumia juhudi na maarifa anaweza kufanikiwa kiasi gani. Na inakuwa ni mzalendo tu, ni mtu aliyependa sana nchi yake, alipenda maendeleo ya taifa letu. Lakini mtu ambaye alikuwa na huruma na moyo wa upendo. Alikuwa pale ambapo ana uwezo wa kusaidia, hapendi kumwacha mwenzake awe anateseka. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimjalia katika jitihada zake hizo utajiri mkubwa ambao ameutumia pia katika kusaidia na wengine ambao walikuwa wana mahitaji maalum. Mtu wa aina yake ni wachache sana duniani. Kwa hiyo kuondoka kwake ni jambo linalotusikitisha na kutia huzuni. Tungetamani sana tuwe naye, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake. Sisi tunaamini Mungu, tunaamini kwamba kabla hujatoka unaweka naye mkataba kwamba uko unakokwenda utakaa siku ngapi na siku gani. Basi siku ile ikifika hakuna la kufanya. Kwa sababu yoyote, kwa mazingira yoyote, utakuwa unaondoka duniani. Jambo kubwa tu ni nimezungumza na jana wake na familia, kuwatakia tu moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Na nilichomwambia kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba Reginald Mengi lived his life, they should aspire to live his legacy. Kama yeye ameishi maisha yake, amefanya mengi, matumaini yetu